Applaudez. On fait applaudissez. Les agents patrouilleurs. Applaudez. On fait applaudissez. Les agents patrouilleurs. Applaudez. On fait applaudissez. Applaudez. On fait applaudissez. Les agents patrouilleurs. Applaudez. On fait applaudissez. Applaudez. On fait applaudissez. Les agents patrouilleurs. Réapparition, applaudez. On fait applaudissez. Applaudez. On fait applaudissez. Les agents patrouilleurs. Réapparition, applaudez. On fait applaudissez. Applaudez. On fait applaudissez. Les agents patrouilleurs. Réapparition, applaudez. On fait applaudissez. Applaudez. On fait applaudissez. Les agents patrouilleurs. Réapparition, applaudez. On fait applaudissez. Applaudez. On fait applaudissez. Les agents patrouilleurs. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kwezi watukufu. Wa baba Mwaridzaya wa mayatu wahu libea watiti. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Watukufu rikarumambia nizo rangu hale yauka. Wakati unurlo na ubani, wode wakati wa ya maguguma na ya maluja, wonsir liyo ambane dirizi parao, kula wahano liyo ambane dirizi parao, riwaswili wakati mziro, riwaswili wakati wa dharuba, riwaswili wakati wa mpebo, riwaswili wakati wa mpeni. Donc wananya rasatangi abani morde enam na bojana namshudza nambasuma na special leo ile na munswami hibet katsidela asuma na special de imeso na munswami hi special de imeso mana valet katsielo aheli yangina mfumotsano shelwa yahoa babot katsuelewa mba de ileo ama Asmana spashia de suku ya meso. Asmana spashia swenda habi. Aswenda harwa inti ya kuiba. Asenda harwa inti ya kuiba izo. Izo Amerik Lantini. Hoho. Dobana wasili okwe izo atkufu. Donku wananya.
Riwana mwana tarwa sui libani. Raleo, risu amini, amba izimbwana rizwa nao. Izimbwana rizwa nao, upara leo ini bani. Ufali kitarwa suili. Wakati ili ambade wahenti wezi voti za haramu. Ama wasi, risiwana izimbwana zizo wala karina usia. Wala karina usalimu amri, razia, hafaida za mtu fulani. Hafaida za mtu fulani. Abega asirongo wabani, kabwasi mtu ashindo entimideo. Kabwasi mtu ashindo ni entimideo. Kabwasi mtu ashindao ani entimide. Harwe zimbwana zini, wanyumli ambade murumao, uantuali ambane, wasienye sambara harwe mbwana nzima, leo msuruma wantu, ile washinde war entimide, wallahi tawallahi, billahi wa rasuli, risimambiani, wantulio harwe mbwana moja rakubali, mana babu karse harwe mbwana moja, bema harwe unafiki, Rusule gyababuru mambie ni unafiki wanyu amba kamshindi mwari entimidi. Asuma ni wazali kari entimidi, wanyu kamshindi mwari entimidi. Pasukwe mbwana zini, kazake enti mtu ajarungu amba vala bega fulani wana mbwana rana wawu mana fungwa, mana katha, la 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 la. La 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 la. Babu rusule gyarambie de wananya. Mahususu nsumambia mwananya zainu. Amba, abega kasuwa na mbwana na wawe. Abega kasuwa na mbwana na wawe. Mana mtu wa kentu wa rungu ambane, valer kentu na mwananya airuwa na mtu beit salama. Izo mtu subutu zirongowa. Mana la ujeli, uka umjua tailizina, ne wabenzo mrongowa. La ujeli uka umjua na tailizina. Ni wabenzo mrongo wa. Babu Spencer arumambie ni wanyu mlio Faransa. Muru mawantu. Yelua. Wamiba nindi obani. Kabu mtu danrumao. Na morongo wa shitu. Kabu wasi mtu danrumao. Izo nrongo wa migabili. Dehai fikra yangu. Donku na ekarijari hara ya bani. Amba lazima rende haru wa voti. Lazima muru entimide. Pasukwe wanyu de masoma. Pasukwe wanyu de mdona elimu. Mana wami nsijuwa mba unu, kasila guashi, unu tiwaye, unu tile wongo wahe, de ula guawu. Ama, ini de wanyu, mahususu mlo Faransa. De mumteze sao, umraha unu, wamabega nsuyelewa. Donku wananya. Babu wana kusani mwambia na makamshini mwari entimide. Mwona mbabu kantro ngobana mba umbushu umbushu. Wanzuano waka urgadzu na wangaja na wamuali na abega hime arwe pozisyon ya kweli. Leo bani rusuona verite, kat verite amba wano na hima, izode wano hakili. Yelo ati hime arwe ihaki. Na leo izona kosrongoa pia konsekansi zija risizona. Yelo Donku wananya. Mana msuyelewa. Amba wanyu de mbenzao komori. Wanyu de mbenzao komori yotu. De hale mwyele wawu. Wanyu wenyewe zankili. Donku baborsari yele zana. De zivi. Amba wami memsi wako jola guwama madubabu. Neti na ukinaya. Mana rangu mwezi uparamezi mili. Na begala guamba mama dua jola guababu. Aharaya mba karto juarenda harwezi voti. Mana mama adulto jala gwele u. Yeloa. Wama abega tumambia namba. Yonumlindre onoe mama adu. Ajaila guwe. Abega duhandra mwambiani. Na eka msula guama mnyanya tumnyanya. Be abega mwambiani yo. Zizo abega mwambiani izo. Ya ukamba mama du numero 1 asujo imabana la guamba ne karna wenda harwa voti. Iyo rasa harwa vanir suzungwa mwezi wanusu.
Tumambia ni zomba izo zila waba iti salama. Zingi arwa makio yangu yani. Amba bega vuzale vwara. Babo yoti mijuza. Neka mama doja imi banala guamba senda arwa voti. Abega duwa handrazi la guwa. Abega zijua jeje. Babo yyo. Maraenya wasijoona. Ezile pia bega kumambia ni zobani. Amba zizo kweli. Shtu pia bega mambia ni zobani. Babo. Wamiti mnafiki. Wamiti mnaharamu mnafiki. Nspenza ni mwambieni. Yelua. Leone karsu wanambwana. Wakati ya lazimu kula mtamshukuri ya mnyahi. Aelewe hazia mnya hafanyao. Rijorunga manarende harwa voti. Musijambi ambarisende. Mtuwa anafunga nyombe. Mtuka regende ifunga. Kamsende. Wamisu mwambia ni direct. Wamabega. Amba wawahi la anvimu. Be wanyumu wani ambarisende harwa voti kamsina haki. Wamabega tina haki. Purkua begalo na haki. Paskwe. Shitu ya iriwa voti. Ya hika ya wizi tia wizi. Yini voti yini yini ya ipeplu. Ya handra. Inchongo hatuarili obani ya handra kamsuyelewa. Wanyu. Na ikamu haraya ma ipeplu isenda harwa voti. Na ikamu haraya. Ya handra babo. Maharwa shitu iriwa wo. Rchorongo ambaje. Na ikamu haraya ipeplu isenda harwa voti wanyu. Mrenga responsabilite peplu isenre. Babo, yom jihensi harwa hatuari. Harwa hatuari nziro. Mana, wanyu, tide mlona ruhusa ya wambie populasyon isenre harwa voti. Iruhusa yo kamsina yo. Babo, dayoer kamsi harwa haki. Mana kula mwananchi. Yankli ya hede ya lazimu imambie. Amba lazimu endre harwa izivoti au kasende. Endra atie bilte nwili au kastie. Endra vote mtuwahi. Neka para. Mwananchi ahime awanie izibilte nzahi. Donk yotongu ya mwananchi. Babo nswe gyan mwambie namba harwa idruwa wiyo wiyo. Ya ubina damu. Wanyu kamsine iruhusa ya uzia wananchi. Wasuendre harwa voti kamsine ruhusa hiyo. Lazima mwire population pia. Population de lazima mwire nge responsabilite. Mordezini amba kawasenra harwa voti. Mana zini voti za wizi. Babo wameabeka nshujo mambia namba. Kawasama msinambia mba ile la hule buzu hule. Nsijua wama mba ta harwa haki. Mana voti zini. Marai yao nsidu walo na irresponsabilite yao. Na ikawa sijua wajue. Na ikawa sijisuside. Wajisuside wansi yao. Na ikawa sijivukisha wajivukishi. Amati mtu aliyamba. Mitwala yae. Na imisomo yae. Kaswende renga nchongo njema Faransa. Akao. Arbingi yao. Be aswende renge ya nchongo iliyamba. Kaparo tuyo na ta Faransa. Kaparo tuyo na ta Faransa. Donku ya handra, wasi raharwa haki. Raharwa haki tena nsire gyan mwambia nintati ya mahadisi. Amba rahadisi na wanyu. Bene ekar kubala ma population lazimu. Yenre, ya jila, yenre uyo harwa izivoti. Babo raharwa haki. Kabwasita chongo ya partaj. Kabwasita mtuba na joketo. Ankilia heje mwambia bega. Amba rila 2019 riibiwa. I population pia de aibiwa. I population pia de alazimu idecide. Izi parti pia de alazimu idecide. Risuenda harwa voti au karsenda. Ya maraini alazima ya jile wajuamba wasenda harwa voti zini. Be wasenda jeje. Lazima wasi na ikarina responsabilite. Rijuamba na ikamaraini wende harwa voti zini. Riibiwa. Ritofanya jeje tar proteje izi voti zini wasina maranya. Wakatiri kubalu amba kweli maranya kasumu tahazali. Wakatiri kubalu amba kweli maranya asuma na surumi ya diktatwiri. Narilishie haki ya maranya. Maranya na wasi rideside hasonti. Rideside hasonti.
Bera suja mamchala mana hafaransa. Yakamba asurenga responsabilite. Vale karsenda arwa voti. Izo abega sumambiani. Mana na ekam kensi kamsenda arwa voti 2024. 2029 mjamu imi msambi ya maranya manarendri. Eski maranya watukubali. Eski babo kamusi arwa hala chinziru. De msilinda 2029 mjamu ambia maranya endri. Msilinda 2035 mwambie wendri. Na mrambie sharia. Ito shiko mbinguni. Ilawe mwezimu ambayo mtume. Ajatoe ya azali. Ne archili yeyo. Na mrambie yyo. Isharia Jibrilu. Ato bulo ina mwezimu. Ashuke na yoko mori. Mana na ikakarawana na mtunu hakweli. Harwanzia marina haki. Karisi na sukurto shina urgaudze. Karina sukurto shina urgaudze. Babu wasira harwa haki. Yeloa. Ra harwa haki. Babu na ikam sam rambi ambane. Mana wamin lagwe kaltezini. Ta obligen lagwe kaltezini. Wamin suyelewa. Ambane ika. Zainu. Wamtisira guatishina na waitena. Harwa rezo sosio. Bene ika ngia bani. Ajasa atake mwana. Wamwananya. Wumwiri mchuba itzalama. Iyo babo dambaje. Iyo babo dambaje. Iyo babo dambaje. Yeloa. Babo kwezi. Usto arabu wanyuru ulinrao. Wanyumli yo faransa. De wasuambia namba koma. Rito proteje wezi haki za mara ya komori. Mana izo wasuenda harwa haki za wu. Wewe ndiwe ibi wezi haki zizo. Mama duwa wetine wende ibi waweke. Wala abega tine ibi wawu. Wonsu wakomori tine ibi wa. Babo lazima wakomori wonsi deri deside. Pani msilawe. Mwakamba ne anklizilo mlo nazo. Wanyude mlio nezankili. Lazima wakomori wonsi deside. Tine ibi wa. Babo jeje. Ha? Mwanadamu asumani mtu aenrata apara amba asrongo amba asrongo amba aplode we mwenyewe daremol sama babo msilindri lia tena nchini wananyatu angaja msilindri lia mjinga morde warta walie tena mjinga arema osama arongo otongo wakati ya lazima areme wa sama we mwenyewe daremol sama lahi mwaparuke mwanadamu ajireme ya sama rangulini mwenza masera wanyu uo. Yeloa. Riwana mwana zini tatu asmani. Asijireme ya mwenye elisama. Wojana na woza kurungu aplode. Bele woo. Waye mwenye wedakadimu ajireme elisama. Babo uo. Mtu ajireme elisama. Wotu mwenza masera. Mtu enda tajireme elisama. Uoti mwenza masera na mramvye wananya. Na mramvye zomta hao. Wallahi la mvimu na maimo deside. Na mdeside maswayo mararu. Wamadhoma na nzuani. Wamadhoma na muali. Wamadhoma na ngazija. Su alalina muljere wonsi. Na mlanse wonsi. Manabilehi wa rasuli. Wanchwalo nzuani pia sarindaru wezvoti. Sa, nsumambiani, klerma, wantualo nzuanu wansi, tawali yo mashibani nzuanu, ni wasamba renda rwezi voti. Mana wakajwa buwano wato fukao, amba dehabi. Be wasielewa, amba karto juwa, ralisha mbarsende. Yeloa. Karto juwa ralisha mbarsende. Borwa rende raibiwa. Rahana ukamba karsenda tahata. Izo de zikweli. Na mkerazi. Na mkerazi wenza ankili wakomori. Rimrongo zeni. Yeloa. Na mkerazi rimrongo zeni. Mtuka sujirenga mba somo. Babo kutojua warongo zewa. Rimambia ni zikweli. Klere neti.
Yelwa. Iyo dema na kwezi watukufu. Rita urumambie ni kwezi. Ambazini yini vwamana. Ya pia maranya ya Komori jumla. Rangu aliongazija. Rangu aliomuali. Rangu alionzuani. Yelwa. Kaitoki ribaruani. Warenga decision na Yusuf Mohamed bwana kwa shuka nzuani wende wala shawiri na wana wa parti jua walio nzuani na mwali kaitokiri na wao waliongazija lazima wire wantu watanganise yelwa yelwa. Vani wasi, wako mwari karsuye lewa. Na mgalie unasurungu wamba ina mana nchindendra ibiwa. Sabu eski msiju wamba, shituwe irua vote seten droa. Ya mwana, ya ipeplions. Nsamu nambi, wanyo antuwa zali mgeo babu. Pastoe, abasa wantuwa zali, mwasawa sawa na wantu wa wanaona wasi. Wallahi la andhim, waminsika direct ni mwambieni. Sisi mraini. Wabanda wanyu, muli wamba mwakinyume na wasi wanyukamta mwenda renda rwezi voti mwahingia na wantua azali hale mratake ude hali wantua azali waratake u yelwa babo rutaru mwambie nizi kweli yelwa shituye irua voti ya ihensiwa na ika mwizi wasuma na sihiba na ikati mwizi me shituye irua vote. Usijua wawe papa aksaeli. Qu'est-ce que ça veut dire vote? Kula wasi mengon mwasi. Rina droit. Yashtuini iro vote. Kula mwana mkomori. Yelwa. Ana droit yashtuini iro vote. Ana droit. Ende msutuni. Waye mwenyewe. Yankilia hidi ya lazimu imambie. Tuubolo kilu ya nsohole. Yankilia umana damu. Ya lazimu imambie. Nisenda na vota otisenda. Kula moja mengonu masi. Mtra jambie mwenyewe. Na vota otisenda. Na vota enwili. Esk na vota dimbani. Yandi ya maesha yatu. Shtuya irua voti. Iyo ikensarwa maesha yatu wasipia. Rahitangani hakwezi. Ratsa uwe ya maisha yatu. Yelwa. Ratsa uwe ya maisha yatu. Iyo deshtuye iruwa voti. Walu watu lwezi kredi. Tawa nuangi ya bani. Watukufuna mtie tu dezijemu. Beba ni bani, walu watu lo eskredi, wagubwa hila andhimu wana, wana vinyu walu watu lo eskredi, tano waswili. Wansi yao. Tawa waswili babu. Babu na mzie tu mangali. Donku ushtuye iruwa voti, iyo, ya tuwa sipia. Kula moja mengonu maasi. Lazima akena responsable. Na ya maesha ya he. Ya imaha. Ili ambadato na vote u. Bele wo. Rijar para jusia. Yelwa. Jusia. La peu. Weka sifikir namna iyo. Ama mtasi jisa ulia. Ya maesha ya mwanadamu. Ya ken sarwashtu iro vote. Na ika mahamitano. Voti zile harwa mahamitano. Mori rahirenga 2024. Ta 2029. Kula mwana mkomori aswendanga atawe ya maisha ya hebabu. De ya ubina damu wa dunia. Tide ya mwezi mungu. Usenra watawe mtumo na umafaka. Wawe ambato shindra alele ya maisha ya ho au ausaidie. Memsi waeka shinda alele ata mwana umoja waho. Be usenra watawe. Yode shtuiru wa uvoti. C'est un droit.
pour nous tous. C'est pas pour vous, Mamadou. C'est pas pour vous. Ou c'est pas pour vous. Hein? Mbani. Il suffit, Mohamed Bouana. C'est pas pour vous, Barouan. Nababo tumstehini. Demana na tiye vuyo. Benekaza la soumani. Ni chorongwamba, c'est pas pour toi. Asumanu azali. Mena ikatrongwa, c'est pas pour vous. Babo tumrespecteni. Vote. Iyo ya jumla pia. Kula raya. Anafurswa ya voti. Falmur dunia. Wuja makrapil makriminel. Waja warenge otage. Warenge zivoti zizo. Wazifanya morde wakati wa babao. Ya mazamba ya wababao wakotunga izimbuzi. Yelua. Wuja mtu alio. Amba dzwea. Maorde wakati. Akwenda zonyo imbuzi. Atongwa mwiri. Azonyo mbuzi mwiru nzuni. Arongwamba waledo anzuani. Rijarwa wakati huu. Be, voti ini ruhusa droit ya wasipia. Babo lazima rijere. Badarajara para, mwenza shonga, arenga mateka. Risifanya jeje. Risifanya jeje kwezi. Risumambia ni mana wa mtisirongwa bani. Amba wawahi wankamtsarinarwa izvoti. Musijua hauzura mbarina haki. Beo uvahano mwasika. Uvahano mwasika wanyuma guguru. Yoti ilagwa banrankwali. Tilagwa madedeni. Wanchuwao labda kamuaji. Warege marsharievi. Wanyuka muaji labda. Izo tizilagwa. Apre vous allez voir. Vous allez voir. Yelwa. Wakati ilio amba nekale uo. Risi. Karsi elewana. Belazima. Warakompanye. Warungamba hee. Wanyuama msenaru waiza voti. Neka wanuwa na damu wa kweli. Risimua kompanye nrangalie. Ifikra zanyu. Pasukwe kartojo wa wasi. Warungamba risua kompanye. Amba karsenre. Neka kweli. Baruani ina wanyu. Muna trongoza kweli. Na mumzie kikikasenre. Mumzie mwenye mbaraka kasenre. Mumzie Salim Sandi kasenre. Mumzie wantro pia deja wajiprezante. Wende mhalalisha wazali. Wasenre. Babu mahiwazia wawo. Babu wasirukubala mbakabu voti. Kweli karisenra. Bene ika wantro wasenra. Muja msuzia duwa sambar senre. Babu la. Yo kolonizasyon. Iyo kolonizasyon ya peu. Iyo kolonizasyon ya peu. Ya biri es kolonizasyon. Nekalo bani. Wasimana rizia. Bani shtura yelewa nzima. Rsregia baburuma mjie niyo. Kaito kiri. Mwamlisha kiki enra. Mwamlisha. Mwenye mbaraka enra. Mwamlisha. Mwamlisha. Salim Sandenra. Mwalisha wantwani pia wenra. Mwaja mwaziyadu wanyu inyo do l'opposition. Vanika mwaka ngiwa zitwani. Amba mpaka wanyu mwenre lezi voti zini sokawo. Au sokiriwo. Narilishe. Ukaidi. Beizode zile rakumambiani. Ama namurilishe wasirulio maorehunu. Kamsijua rijue stambu zire mahunu. Wasina wa maore wenyewe. Muja mujibingi mujiti amba. Wanyu de mjuwao. Tiani mkensi mruwazi. Ranguli ndenda paromona ntino mabarini. Mwako binga wazungu amba. Mushuka maore komore. Ndenda paromona. Mawa maore na prefe na wazungu. Waikubali derisore geo prefektuiri. Kaka wakubali karisore gea. Yelua. Iyo de mana karto mkubaliani. Mwakensi mwartia harwa nkonro. La. Karto kubali. Na ikakwelu msuranye sa ukweli. Kamsuta mfaransa.
Namtoi ambasadio direct mahitwa vabor sukubala mazanyu kweli vabor tom akompanyeni beka mtolishe ambasadi babo mamenye ade mtrata umana sejour mahore la karso kubali wanyu msena marenge zanyu sejour ambasadi mwende marenge ziviza ambasadi muziedo umana wa mtiti akolinda apare bursu maore apashende Faransa mumtili ushonga karito kubali na mfanye zohoho wor kubala makweli vanu wanywa baba wo mrambi izo ne zikweli karito juama ripieje maitri harwa ushonga yelwa Karso kubali, maithi ya ruwa ushonga, kula wakati. Iyo de imana kweziri mwambia ni ubani. Mana sijua, wasiri sijua pia mipango ili ubani. Abega mwambia ni izo pia vani, mipango ili ubani. Wawahi la hundi mwambali balini ili ubani. Desambi uo. Rangu wa kutuzuanzuani. Atawa walio ngazija atawa walio mwali once libalini bani sambali obani wanyu mombenza sambi bone mtao sambato larabu zina salami bore ndarwa voti afanyu mombenza kamlishi wanyu persi jiliana pia bani mama dune kakota sambato lwa bore ndarwa voti yatoka mama dozi na sambi yatoka zia mana wakana dambi moja. Dambila olka moja. Yatoka zia runwa maneka sambi katolo babo wamitisila wawajau. Mana ontira wawadi. Ema madwase nezungwa ya Yesu iha ne amlishi sambi babo. Lewa jorambi ya marsenarwa voti. Kamkarathi. Kamkarathi be waskarso kubani. Karito kubali chongo za mafiti. Yelua, wasiri mbenza osambi, nersumambiani, na mzisena ontrolu mazibani, risumambi ya nambalazi marenda arwa izvoti. Wame abega wame mbenza sambi 100%. 100%. Tihibufa minihangu msinge ministri, wala msinge choko yonzi. Na wame mbenza sambi 100%. Pasko nsujua isfei daza sambi. Je te le jure. Wamna mwambiani kia. Waskot kati la prefecture. Na koti swa masuala. Netro wamu mbenza sambi. Ahayi. Sambi wamu mbenza swafi. Tro swafi, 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 swafi. Wode prefecture. Wanba upapie tienshi. Tuambia mamu mbenza sambi. Tiwambia. Wakati kiki akofanya mhono azu wa hemaori. Tiwambia mamu mbenza sambi. Asibaba wechi. Wamna mwambia ni kwezi watukufu. Je te le jure. Wale msafu. Ha? Ahmed Burhana kenreho. Airiwa. Abega kairiwa. Datizizo. Pia rikariiriwa. Na wenza zonga wakota warpishi amba wasima terroristi. Rikariiriwa rwa masuala. Ah no. Wami tirongwa babu. Tirongwa mamu mbenza swafi sambi. Vulshia. Wamu mbenza swafi. Tituwa na iriziro zonu mazangu. Wazungu wakababu watehe vrema. Yelwa, mana mwofikrari mzungu de kasina ubinadamu. La, titoa rezon mazangu, tuambia na mtoe mabuku ya nyumangalie, wakati sambata wala, wanzuwa nwangabi, wakopashia, wakwenza otu, amba wakana mwanatama. Nambue mwangalie, vania azalibani, wanzuwa nwangabi, walio natama wala wenzao. Wazungu tuambia, abiga wambia, ama nambuwe mabuku mangali, wakomoru wakanatama. Kamsivulishede ya mabuizi ya yamba ya somo, wamambiani, mane pia mabuizi. Tuambia babu ambaye pia wawajire namba ya somo. Yae mabuizi, se son devolueur. Yelua, bani kabwa mtasifikra mapeka wekarongoa, hapeka urongoa, urongoa,
Musikramba wobishi, wagwahila anvimu, abega worongoa, sena wejoji dailia, a dailia na watiti. Yelwa, tuambi ya babo direktu, ema ba unsumambi ande wanyu, pia, mwafaransa hoho wanyu anafiki, wanyu anafiki maeresa na maeremi, unafiki tude mwenro nao, msenambiota wa maore komori, maore komori, wanyu anafiki, wami tuambi ya babo. Yesku yo. Baso jwa. Ha? Abega renouvelu wa sejur kula wakati sans passeport. Maori mtratola. Sans passeport. Wala taka mrhara. Sejur ena namna kola guabani. Takoria. Ya ikoma na passeport yiko murangu 2018. Je m'en fous. Yeloa. Mana wamu ujwa heli ni elao. Wamu ujwa heli yangu ni elao. Wajau. Heli na ilumbeo bahari ni elao. Yelwa. Babo tuambia, alalo tulu wa shindi. Tuambia na mwenu mwabu ya mabuku. Mtoona wakatu wa sambi. Amba wanadamu wako jibeliha. Komoru wako jibeli amba wasenzao. Na mwangalia basa. Mbuwe neka mtamke makleri. Mwangalia basa amba dedeni na mutuo ajibeliha komori. Babo, deja rezulta ijitowa. Wanyu msungalie mtu amba bale musienga na harwa siasa na mwangalie mtu atorengeleza uhule. Babo ishi swahini ito tampumu. Siasa izo mbali. Yelo na mwangalie mtu atorengeleza u alio kler. Be msungalie bu izilu uza ubange. Yelo tuambia babo siku ya mba sirkali ya Komoro mabuizi. Wa uzata bange. Neka wanatawa ni munu pia msuwaona wa senra kaltezini. Yode sirkali ya Komori. De wa uzoe kokainio huna ilbangelo hunu. De wawo dualbuli ya walu uzu hunu. Wahibuza wahirengamani ya miri. Wahendra wahiyati ya moru. Wahanyesa mba wasiki bange ubaharini. Walti ya moru. Wawo do wa uzawo ilibangelo wanatawa watapalo hunu. Sirkali ya azali. Yelewa. Donc wananya nampartage watukufu nampartage video nampartage be wasababu rege mana bani nkonroini ni kaisi ya tunantua azali. Ya wasina wantua wanyatu kawasielu ambalazima rende arwa izivoti nkonroi rege ya babu. Izorezi kweli kwezi. Wani kawasina uba mojana wasi. Tawaruma wantu waje wahirte, wahiratake. Babu kawasina uba moja na wasi. La, na wasi nekarsuwa fuwaria. Yelwa, mkonroya wabasa warumu tushiyadu wasi. Na mwangalia zimena sisao. Yelwa, babu kartoju wararuwa zirsurongowe. Na mngalie menansiza Yusuf Mohamed bwana amwambia zo mnyahe wafanywa azu moja ule washinzwa nuli maana ulas de amarenda arwezi voti karto jua raka kaltezizo markolonize kamto jua muja msitia mba wantu alo maore yode ya kipiha ilibalini mwili ya matilo nyumli ufaransa be wantu alo maore lwa desidere narwezi voti babo lazimuona mba yoke ito jua kiri ne maana wantu alo maore oka wasina nkiri. Yelwa, lazima nyumli ofaransa dem deside. Beka ito kiro ntualuma uruwa deside marinarwa izvoti. Side namna iyo. Mwezi mgu kabenze namna iyo. Yelwa, baswami, babo nsumambiani, robo ane lazimu naba utikana sejuru ya ena wala takukana pasporu. Na wamu tulongua babu wa mamu mbenza sambi. Wamu mbenza swaf sambi. Paskwe tielewa. Ziti hadi sambi azifanyao. Na wanyu na mangalie zdalili dezizo. Na mangalie maklandestin leo. Na mangalie dede nida sputua jibele ambase na Komoro. Wantua stala wangia. Dede nida sputua renge responsabilita mansregea. Wamu enyeo. Babu sambi akahairi hoho. Na banu uhairu wa hika,
sambi wati ya l'hôpital ho, ile rubungu heungi ya maori. L'hôpital izo pia zuulawa, izo pia bekasi la kuwa ba. Nsanu mwampieni. Yelua, mwezi mwanbine kiba ila tizila kuwa ba. Yelua. Donc, wananya kwezi, yode emana rumambia nwamba wanyu, basaba ni muja msuona de na wasi, na wasi msuona lazimu ruwane de na azali, muja msuona de na wasi, msuona na fikra zatu, sile namna iyo, mubolo azanyu fikira, wasi mubolo azatu fikira, nartanganise fikira, kari elu wanadua jau, kara elu wanadua jau, lewa mabega nsumu proposiani, neka kwelka mtsarinaru wezivoti. Na mumzie kiki kasenre. Na mumzie mbani. Mwenye mbaraka kasenre rabuzi. Muzie wantropia wenda waru wezivoti wa senre. Vo wakatizo. Babu abega elewa makweli. Babu karisenda haru wa voti. Beka mtolisha wantu wawo. Wenda haru wa voti. Mwaja marisasanya de wasi. Yo otaja ujeje. Murenge mateka ujeje. Na mrambi erina. Na mrambia neka murenge mateka. Tabaye wa mwana, neka shina mzio mwana. Ata baba anato juwa tawwe wahi, na mwana tawwe wahi, awa tawwe zahi. Harwa partie wordeyu. Kula mtana zahi fikira. Wanyu zanyu fikira risendre. Risendre be mdela. Msurungu amba rila 2019. Rihibiwa. Be 2019 yoto upara leo mfanya nchini. Kaka lazimu ralindata 2024 ya para. Ike lazimu kakweli kama mchundru mpulisa. Yelua. Ike lazimu kama mchundru mpulisa. Yelua. Basi kaka msenra. Kamsenre. Eka kama renga utaji. Kam senre. Na mwire na wana damu mwazi yamba wa senre. Mumuheza zaliruona amba mtoshina mumtowe. Au mrongo wa nyumrongo amba. Amba suku ya ezi voti. Msena mwazi menye. Wallahi la anvimbe kamshini mwamenya ta voti. Wallahi la anvimbe kamshini mwamenya ta voti. Suku ya ezi voti. Wallahi la anvimbe kamshini mwamenya voti. Je te le jure, be, ma ilindra teskuez voti. Kamshini mwamenya voti. Amba kamsena msimengi. Kamshini mwamenya voti. Wallahi la andhimu. Izo tambo. Je te le jure, izo tambo. Kamshini mwamenya voti. Na rielezana ezikweli. Plazanyu dezibu mshino menya voti. Na mrongowe mana abasa jaurtura guwa kaltezini. Planza nyudezini. Ha? Na mrambi erena. Kamshindi mwamenya voti. Na rilalezana ezikweli karsiriana. Wallahi la anvimbe kamshindi mwamenya voti. Si dara wanyu shino menya voti. Kawasta wantu arwa dunia wahanu wa shino menya voti. Kaka majua. Voti zo wantu enra. Wenre. Bungia msajaja. Wantu wa trihana. Au. Be kamshini mwamenya ta voti wanyu. Kamshini mwamenya voti. Izo pia mrambi ya zuhali. Yelua. Manadamu enre menya voti. Wasi karitza hamaribinga wana mba karse arwa haki. Maimba azale para haki. Banina arpare haki tu. Yonzi tokone kebertza arpare zi haki. Risatu i haki memursi ibiwa. Neka wenda uteze bulu ibiwa. Wanadamu ona mba utezebe uibiwa. Iyo kalte yangina rahana kwa jiprezante tahata tere. Na mlishe. Izo tuko elizanyu zo. Na mrambi ezo musahau.
msilinda tena maana maondo ya jotiha maondo bani ankaja na bega maondo ya jotiha bani ramwasul 2029 wa kutuzi azala wa bisbunduki warenge nzwani wa kutuwe tena maondo yetu ya sijade uyoyi amba lazima mzwana tawale wanyuta kamjua preparation zili yobani yelwa na maondo ya liyobani de wanyu mlio amba msijele zambanyu mashababi mana wanyu mnatu revu wa mamtaza la ila wababu usinge mtumbolo wangina wanyude mtawali bo problemu uzo kamsenda heli ya lazimu mana kamsuele wamba hee ramasi wa mararu attention attention mwono je wantwa mwamad bakaru etezao ils sont là vani wanara hatu washijibi watu amba wanyo wawo misyon yao ikubali wanara hama misyon yao ikubali mana chini jiteadiao desambi na salamirabuzi wawo wajarwa jiteadia ngina lazima tule mwe posiblu wa kutuzi wawo de azalaju wa bao 2029 wahire nga babu mtuona karavashisto la wawo mtuona karavashisto la wawo yelwa wanyu kamstualia kamsifikiri be mnafikra zanyu tu be mwendao nazo yelwa na rilishe zintrambo rale zane zikweli. Babu wa mitisili ndile ya mama dulo aja lagwe. Mana tijua malambe aja lagwe leo. Wa minisumli ndile ya mama dulo aja lagwe de kestyon ya hewa inasambi. Mana inti natala amlisha sambalo shibani. Na waida ka ministru de finansu wa sambi. Yode numli ndile onayo. Beka sitala inda Faransa. Mwenda mwamsaribia. Mwakensi. Mwapanga ambabale mama doja la gweba namba karse na rwavoti. Mama tukarsu vulshia. Enra mwambie rabzi kikazi. Kasende mumzie mwenye mbaraka. Muzie wantu pia wa umadza wa jiprezanti. Amba wasenra. Yeloa. Donku yode mana kwezi watukufu. Rire geobandru mambieni amba wasi karsidunga tena nchambo nchambo afu nchambo afu mtoona zini pia mje wanamalaguzu wanywani pia mojo wakani marani ya komoru marani ya riau swafi wasiri ya swafi marani ya komoru pia jombushiani vuza levuara wanyumuambia mba wasendaru wa voti wajombushiani mana wasimeso rtorongowa rtuambia mba wasiri mwambia ni rende harwa izi voti. Wo wakatuwa kula chongo rijui. Babo maraenya mutoyelewa wanyu wenza ankili wa komori. Mana wanyude wenye ma doktora, zi doktora, kazi tualia. Mtoona ma maraenya jomambia ni amba wanyude mwazia wa senaru wa voti. Babo wasumli ndiriani na kudeta. Mana nekaka mwalisha ya maraenya yenra babo mwekubali na kama kubali. Maraya ya silini kawasili na chongyangina. Ito diktatwiri. Rende arwe zivota ribie. Ritihana. Au. Populasyo eshke mabareni. Iyo tujurde wiyo wiyo. Na zivoti. Au kudeta. Babo namrambie. Namrambie bandri juwe. Wasir sumame na marenda arwe zivoti. Namrambie rijuwe. Neka mjipa nga msumreme ya kudeta. Nena babo na mumreme yo kamwe bonera. Ekar silindra. Kabwa zaufanya na sifanywa bonera. Mana kamshini mwa sisa populasyon mavareni. Pindri kabwa si voti zini. Abega srege ya babwa mwambieni. Amba kamshini mwa sisa populasyon mavareni. Na mlishe bezo tambo. Wakati elbakaka. Elbaku wakataka guverner presidanga ja. Suku ya endi, abingi wanchu, wamba wasenda baiti salama, wendu wa mbindu sazali, wa mtoi. Na wakatu wonga wanchu kaka wahara, wanchu wa chino mtoa zaloka mtoa. Waremu wa mizinga tawa puwa hohu. Yelua, jeli ile kasku ya voti, wallahi la mvimbe asumani, atongia magambani. Jeli kasku ya voti la fanya morlesku ila kufanza ilbaki.
awa wanadamu ali. Yatoka kalte angina. Leo bani. France 24 pia zimedia pia za Faransa. Zisi Jacomor. Zimedia pia si jona chongo za zali. Wajomangali amba kweli unde wai ule. Ule awa mbio wanyawi. Awa inyeso wanyawi demokrasi hale kao. Vani dunia pia si Jacomor. Wanyumu samba kamswenra. Kamtafa dali malisha. Be vrema hati sizanyu zomu. Wantroso na tumoru wa ujinga. Wanyumwende zimbi zao. Wanadamu asuo na tumoru wa ujinga. Ubebe. Wangwahi ta wangwahi. Ta ekipi ya bulu. Ne ya hilisha ibate wa sirtablu. Ne wanadamu wa una tumoru chini. Memu wa kwenye ibiwa. Be wana mbawasilisha tu. Ekipu zo inginazo zo tampuha. Yelwa. Yode mana rumambia no kwezi. Mana wasikarisi radhi. Karisi radhi kamshini mawazia wakomori. Wasenduwa tahakilu ya nsoholi. Kamshindi. Kamshindi. Votis komori sikatu halali ne. Wantua sibolo wakilu za nsoholi amba wenduwa voti. Bani yode kama itualia. Na kama haraka msenda. Mapopulasyo yo pia isenda ya voti. Wa watu bolo sikulo za nsoholi na kiki. Na wantua pia wa wasenda. Na wao wantu wanyu. Babu wa miroho yangu isikoza. Ikamba sambi afungwa. Ile uiruwa chini. Afungwa chini. Hagardi chini. Ile chini. Ha residence surveye. Musi jotonge se parti jua pia ike residence surveye. Bani parti jua pia rajitie residence surveye. Mwote sambi. La khawla la kwatila billahi la landin. Nisumambia ndirekte tisiri ziyabani. Mana wa wantua partijua. Risenda rajitie wa suwenyewe. Harwa rezidant surveye. Namrambie morde sambi. Au jeji. Namrongowe zomta hao. Mama duo hafaransa. Nam. Ah, basi nambia bole bole mtukufu. Nambia ngia hun kwa taki abi. Yelwa. Namrambie izo mtahao. Neka musari jiti eres dan surveye. Rangie mandranir lale. Wakatu ezi votu morde sambi. Riketu zi morde sambi. Chefu watu hazi. Waswaja unarange wahano, rizame, rikezi. Mawakati ya lazimur parerwezi hanyu. Subhanallah. Wawosu na membaje, abega hodobu harima ye pieji ya Faruku. Ula mru shahahe espion wa fakiri tafadali Ahmedu Washington tafadali Ahmedu Washington namgalia mafiti wanadamu wa mafiti namgali subhanallah. Wamino hambia mbaje. Ha. Habega wadu wa handa ndisei hadisini. Wada jgane mbeli. Wada jgane mbeli. Habega. Debi. Jari mbeli mba. Kambini. Sana avanse. Wana avanse. Ha. Rengo avanse. Faruko avanse. Hi. Mesi pa posible. Namgalie tutwa biazini. Namgalie. Faruku kaparoka. Kaparoka. Wakopia umre measama taleo. Namuangalie. Chua jari. La subhanallah. Ha? Namgalie tu. Basano efaya na malamensu ekrazi.
Mana, vani mwanadamu mchadunga mana na mtu damjuao. Namlishe mafiti ya nyayo. Namlishe mafiti ya nyo. Be wanyu mtu wako ilimo wenzamu mrende wanchambu. Je, mana tinikuwa nambia mbao, waye pitiki labba hazali. Azali de bahibi. Uo mkaribuni na azali. Maanti nikuwa na mbialilo. Ama mkaribune wepitiki la azali. Subhanallah. Vanita wami tune baboto juo nifaye pitiki libe. Nifanya wami pitiki li wajau. Ha? Nifanya wami pitiki lambani wajau. Wami pitiki lambani. Nambierena. Vani pia rivolo ankidi. Rivolo anklina hikma. Hima ulinda mbaji. Yelua, bani pia papa babo pia, wasi pia wanafiki kadi halu. Kula siku mkubalie faru kutale odo jona mbio kulishi wawe. Babo pia wasu wanafiki, na mlishe zitambu, mlishe unafiki. Ha? Subhanallah. Donc sona tala numtale kamwe mwana numbawe bebo antu bani o dunia yini o irengatu pia babo waswa nafiki nambierna ha donc wananya kwezi izorta rongoi de zibi utengeleza aparangia izorongo de zibi kwezi. Lazima rende harwezi voti wananya. Kelke suwa leziksi lazima rende harwezi voti. Vani, itongura kwa ilindile na opposition yo, waje yole ya maranya ya watahau. He na mvulshia wanyo opposition, maranya ya nzuani, na ya muali, na ya ngazija, ishituwe itahau moja, wasitaha muane haraka waregewa jangihe. Wasitamrege mujangihe. Yelua. Wasamrege mujangihe. Mwana mazainu. Waminsi juamba tinahaki. Wawahi la anduimu. Waminsi juamba wawe usteze suwa tumraha. Abeka kabumtu na mtese somra. Zininla gwende fikra yangu. Dezangu. Yelua. Babo zangu zo, wamitsuye lwa helini jobo debana wawe. Wamitsuye lwa debani jobo na wede hibi. Wawe mtu, wajata wa wasulibani. Waki ariti irwa na mtu beitisalama. Akona mbia mbabale kada, wabinga kamu wajara Facebook. Waja Facebook kwa mbabale. Tajelu kwa mjua nesu iru watomtoa. Watomtoa bane atotolo hazin leo. Jelu kwa mjua lzinalahi. Na wai leo bana kotolo kamna hazini. Wagwa hila andu mjelu kumjua. Na wawa kumrongua. Wakumlagua. Herezimabu mgwa janli ya kumjua. Na iyo tide wiyo. Izo lezi mbwana mzuwa nao. Ha. Mbwana mzuwa nao lezo. Jelu kumjua. Leo vanu wakumto akotolo hazini. Je te le jure. Akotolo hazini abuza tuna na prizo. Jelu kumjua lzina. Donc, wananya kwa izirisizia babu, melazima rege vani, mana wantuanu wa wawovu kweli zili. Wantuanu wa wawovu kweli zili. Na wasile sumambia na mana mfikiri feti, hewe, 2021, irengwa, na bani kamsuye shelea bani, wantongo kamsuye shelea, mana wawali wa mamsurongo amba, na zimbizer sendre, uzimezo sendre. Wawali yamba, azali unuti prezida watu. Morde hajimbe swali. Ewe, karakuba lamba azali prezida watu. Haji, sabu ujuamba mzuwana dhulumiwa 2021, asulinde 2029. Usumlisha azali babota 2029 ya ipara, uja mzuwani, uja uhimemba kwa kubali, mana azali kaka prezida wanyu, au jeji.
Kwa kubali sharia ya azali, ungi ya president mzuwa na ujeji. Mana izo deso ja umesu. Abega suzurongo wabani, izo dezi ja umesu. Bani meso obwa maondo bani. Wa maondo maziro ya kabili umbeli babu. Azala jorlishi ya maondo. Rijerti hana babu wasi na wasi. Mtozona watukufu. Babu wame abega bontuali yao naone zidanjwe. Pia zake nsumbeli babu. Yode emana ni mwampia ni ubonira. Amba hewe. Risimlishe asuma nita mwananzia mtitu obira. Risimlishe ta mwananzia mtitu obira. Na eseer tante. Mwanadamu enrata ajireme Osama. Vani meso kama strala. Asenda tabu wanobuiro kiba. Ha? Asenda sofu wanobuiro kiba. Asitrala. Yelwa. Asitrala komori. Adebriye babo tujuru alawi. Yelwa. Mwanadamu enrata ajireme Osama halini. Ufe aplodise. Applaudez. On fait applaudissez. Ah, mon adam en ratangi à Masera. Masera, ma zangi à Masera. Abega mambian vanibe, amangi à Masera nao, na mwezua shiza. Tahadhari u mwezua mwala, ujotulu wa gongwa. Asuma nangi à Masera, izoda bega mambian izo. Beka mswamini, unu ongoka usi. Moparke mon adam a ijireme ya Masama. Alagwa ijireme ya Masama na ujikumbalia. Na ujivumilia. Bani nrongo bani na hirongo watu. Moparo na mwanadamu kalteo. Na ujireme ya Masama. Aplode. Na mgali. Ha? Unu bani, bani ya bakide hibi bani. Aplode. Ufe aplodise. Aplode. Ufe aplodise. Unu mwanadamu akadzia. Akore mewasama kula lera. Abasa jawa hile, aswambi antwa hile, sama, aswanye satale samalre mwau. Aplode, aplode. Mwono wanra wasi, abega mwambia namba sumani, uengwe madzawa nsoola, kamsikubali. Wasima narta orinarwe zivoti, rina nyengi rizijuwau. Na mkerathi wanyu wauzawa na trikoruju. Wauza trikoruju. Mana bani, foringili ana bani. Wanyumfanyo anatiko rujuma hiba wantu. Wantu wawo, yode era zidarongoa, amba wangua hibe wantuwa wa ikiatu vutwa, vutwa grenadi. Kabasta umojao ni wanao, na itiko ruju za yozo. Na mtafadhali mlishi ya malambe. Yelua, kweli mwanadamu enrata awasuli maisha yani, awasuli haru wa makama yani. Uomsi, kweli. Aplode. On fait applaudissez. Applaudez. On fait applaudissez. Hein? Manadam ta wanchouahi. Les agents patrons. Mais awambiao, awanye sauhale samalre mwao. Ama mture mahalin. Hein? Njongwe ili yode ya bakide hibi babu. Namrambi irina. Hewe. Hewa nanya. Sabur sire gera himambia nbao na babu. Hewe. Bezi tongozini mtike jukuma ziro bani. Mswe na mwatike jukuma ziro. Wanyumzeo wanadamu mba wasendaru wa voti. Izoso ijiro bani. Jukuma lo wanyu de mwaltika. Wanyu de mwaltika inyo dolo pozisyon. Hewe wanyu maguguru. Sabu. Kamtarambia mba mtona mba voter sistampua. Mumenye ya maraya kawenra. Mungi ya malagona nyumlala. Wallahi la andimbe mtoelewa. Wala mtu katwe na mbabala senefanya mwanchini mori manifestasyo moru manifeste watawa. Kabwasi mazi. Na mkerazi. Mtu kajwa dama raya afalao. Wavutwa grenadi kramoja. Mwahibu. Mwariba maondo. Mwaja mwariba maondo. Bezi zozi ijiri risono babu. Rizono na uzona babo. Na mkerathi. Wantuo lawamba wasila wa wasila wa skane mihono. Wefutuwa grenadi moja. Kabasta umoja honi wanao. Hewe. Msijamu arbabanyisa.
He wanyuka mtsarina rwezi vote msijama mwarubambanisa. Yeloa, ruwane mbwana taumana damurumona amba kwa chwana ngea masera. Leo bani, riwa unaufeta matuani mazali azulu. Lazima rishadidie. Lazima riremebabo rangeze zvitesi. Mujamu na mafiti na malambe. Bani rapara bani, hey, mwanadamu aparumona kamsona mba unubahe na mahe banu wa mgia umimbani. Reapparition applaudi. Ah, bani rawasil bani msilreje. Applaudi si. Applaudi. Vous faites applaudissez. Bani Trini, c'est na de mouille l'inroban. Trini de mouille l'inroban. Namrambi e zomtsa hao. Namrambi e. Nekabwa wasali ya wasi kwa shawe. Wambilo mba waifanyamba kawaelewa wasibelu hama gubani. Namrambi e zozilio bani. Rizijui. Mana mwauri azala msiki ni shawe. Wasalia. Namrambie, zozili obani. Wasikarno menyama fukra ya tusena. Yeloa. Hey, rudunge mwana damu kwelta jermu namba asijire mewe sama mwenyewe. Na urongo aplode. Aplode. Kaltezina alo halini. Mtumo mdunge take kaltezini. Babu ya baki dedi. De wasu zungwe zingwe. Rimreme skwe zivote. Rimreme ngwe, rumreme gongwa. Mjamu kensanga katenga kwa voti. Katenga, katenga. Wabuwa hibe kamshini wafanta shitu. Ubudea nyuni kamshini wafanta shitu. Msenama ribe maondo. Msenama rangamizi. Yeloa, wasirisisi kiti haswafi. Mana rsuo namba kamshini wa, mtuo namba chomchani mari. Kamshini wafanya rie jitu. Wala mtika senarifanya exemplary, wadunga manantua raru, wendo wavutu wa grenadi, watala, babu ya kama mwana mwana. Na mtafadhali. Na mtafadhali. Inchongwea nyoka itokiri, mujamu atualiamba, vale ramenye voti, mubingana, bulawana magrenadi wa ili, wavutu wa mtale, muhibu, babu basi. Murlishi ya maondo. Murlishi ya ngama. Na mtafadhali. Na mtafadhali. Mtuka sronga masikwe ya sendefa. Kapsi vota sendefa. Raona mtuwa. Raona. Hewe. Hewe. Hewe zinirungobani. Na mtafadhali msirambia unafiki. Msirambia tongorzo na wamba. Mlishe. Beya rangu 2019 ya toka mufu. Ya toka rangu IBS vote 2019. Taupara basa. Kamtafa dali wananya. Yelo wali bui zili si pashe meso. Bui zili sregi ya babo li pashe meso. Entre dozweri ya ukubabu. Yunweri ya ukula dozweri. Bwizili si pashi ya mesu. Alfajiri tena. Bwizili sila wa alfajiri. Ari mgangwa hamambia mula wala wa alfajiri. Libwizili ya mungi ya lingi alfajiri. Dozweri. Libwizili siregi ya meso lilawe dozweri ya uku. Salama. Mm-hmm.
Basa suma nungia masera, nsutile na jimbo tsilo. Ha? Ungia masera. Na utore mwa gongwa. Bi idhini la ilkarimu. Utore mwa gongwa. Sonana kwezi watukufu, insha Allahu ta'ala, biidhni lil karim, tauparabani, assalamu alaikum, warahmatullahi ta'ala, wabarakatuhu.